kwangu mimi niona kama ilikuwa message prophet. Na hiyo message ni kwetu sisi. Mko tumekisha madone hapo. Madone mko. Kuweza kujua kwamba lazima tuishi pamoja katika umoja. Tukiweza kujiapproprier hiyo ma vertu ama ma qualité ya docteur Pitié. Ngambo yetu jamani endelea kwa chukuu. Tunashukuru kila mmoja kwa ajili ya sala zenu, kwa ajili ya mashauri, kwa ajili ya mamesaji ya mkofoo, na kwa ajili ya masisasi mbalimbali ambayo wakati tunapokaa tunashindwa kuelewa kila siku kwa sasa. Mungu anayekuwa Mungu wa utukufu aliyekuwa bariki kila mmoja kwa jina lake kwa ajili ya wema wake. Na mama Bikira Maria mbele ya uso wake
wakapatikana tena kwao. Nami nikaona wafu wakubwa na wadogo wamesimama mbele ya kiti cha enzi, navyo viti vikafunguliwa. Tena kitabu kingine kikafunguliwa, kile cha uzima, nao wafu wakahukumiwa kadiri ya kazi zao, kama zilivyoandikwa